Mwaka uyu ungirekerera ta uria ruhonge rwa magoti rurehoka ni ukunyihia muhatikano wa macira na uheani wa motungata mangi ma ruhonge rwa Mucirithania kuri muingi kaunti-ini ya Kwale. Mucirithania Maraga niwe uratongoririe uruguria wa waki ucio, akiuga ikinya riri rioetwo kumana na kunderu uria ukoragwo kuo utungata-ini wa muingi magoti-ini. Mutupatie plot kwa kila sub county headquarters. Na sio hiyo peke yake, kama iko makezi kwa hata sub county ambao inakuwa mingi, tukasema basi mradi ufanywe hapa. Vile vile ni kuhakikishie tutaendelea kuunga mkono ili kuona kwamba Wanakwale wanaweza kupata haki, wanaweza kuwa na mahakama karibu ili mambo yao yaweze kwenda mbele. Augite ruhonge rwa magoti ruri na mubango wa gutigirira kaunti ciothe ni gwakwo magoti. Kisungumuza na wajumbe, tusungumuze na court users committee, tunaweza jenga court kila pahali ambao inatakikana. Oho ni oritie bunge ya bururi ihitukie watho uria ukuheana rutha rwa thirikari kugaira ruhonge rwa Mucirithania kigina. Hatuwezi kujenga court Diani, hatuwezi kujenga court Lungalunga na pahali pengine kama mtatupatia pesa. Kwa hivyo nataka kuwaomba muangalie hiyo budget vizuri, ndio mtupatie pesa ya kutosha tujenge kuti pahali inatakikana. Kaunti 39 ni ciambitie gwakwo magoti macio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.